Wapendwa watazamaji, tunawatakia sikukuu njema ya haki la mwanamke kwenu nini wote, na tunawakaribisha tena kufata habari hizi za siku ya leo. Ibada ya umoja wa dini ilifanyika leo siku ya 5 tarehe 8 Machi katika kanisa kuu la Kiprotestanti juu ya siku hii la kimataifa ya haki za wanawake, iliyoanzishwa na Mireille Masangu Bibi, waziri wa jinsia, familia na watoto, kwa ajili ya kujiunga na watu wa jimbo la Kivu Kaskazini kufatana na hali ya vita na usalama mdogo unaokuwa huko. Ndipo waziri Mireille Masangu alifanya hivyo juu ya kusherehe sikukuu hiyo na hali ya kulia juu ya watu wanaoteseka mashariki mwa Kongo. Tukumbushe kwamba uhamuzi huo ulikamatwa tarehe 18 Februari iliyopita. Waziri wa jinsia, familia na watoto alikataza wanawake kuvaa vikwembe kwa mwaka huu, ila mavazi ya rangi nyeusi, kwa kuonesha kuomboleza wawasilika wa mauaji huko. Jueni kwamba mada ya kitaifa iliyochaguliwa kwa mwaka huu ni ongeza mali muhimu kwa wanawake na wasichana katika amani kwa Kongo yenye usawa. Siku ya 4 tarehe 7 mwezi huu pa New York, sekretari mkuu wa shirika ONU, Organisation des Nations Unies, bwana Antonio Guterres alisema kwamba wanawake wengi wangali inaishi ndani ya kukosa haki na ubaguzi popote duniani. Alisema hivyo juu ya siku ya haki la mwanamke duniani inayosherekewa kila mwaka tarehe 8 wa mwezi wa 3. Wanawake wengi wanaendelea kutiwa pembeni na kuishi katika ubaguzi na ukosefu wa haki yao, wakati hali ya ubakaji inaendelea kudumu. Mkuu wa ONU aliwapongeza ushujaa wa wanawake waliopigania haki na usawa wa mwanamke. Alisisitiza kwamba hata kama walipatwa na vikwazo, wanawake na wasichana wamepata maendeleo makubwa kwa kuvunja vikwazo, kuondoa mawazo na kuonyesha njia na maendeleo kuelekea ulimwenguni wa haki na usawa zaidi. Na sasa usalama. Naibu waziri mkuu, pia waziri wa ulinzi wa kitaifa na jeshi wa zamani, Jean-Pierre Bemba Gombo, alizungumza siku ya 4 iliyopita na balozi wa nchi la Belgique aliyetumwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Roxane De Berlinge. Waliongelea kuhusu usalama mashariki mwa Kongo, pia ushirikiano wa Belgique juu ya ulinzi wa Kongo. Kulingana na diplomasia, naibu waziri mkuu aliwapa wa mafasiriano kamili ya mambo ya namna inaendelea kupitikana katika DRC, jinsi inchi inashambuliwa na waasi wa M23, pia na inchi Rwanda, namna gani jeshi wanatumika kwa ajili ya kulinda inchi Kongo. Kuhusu ushirikiano, ambapo inchi Belgique ilishiriki katika DRC, Roxane De Berlinge alihakikisha kuwa nchi yake inaunga mkono jeshi la Kongo katika njia kadhaa. Na tujielekeze jimboni Kasai Central. Gavana wa jimbo John Kabeya alitembea siku ya 3 tarehe 6 mwezi huu kwenye central photovoltaic itakayosaidia mawasiliano kati ya uwanja wa ndege na Kananga na nyumba za kandokando. Alisindikizwa naye muongozaji wa Ancien Pool Grand Kasai, Alexis Mulomba. Alijielekeza huko ili kufuatilia maendeleo ya kazi za majengo za central photovoltaic iliyoanzishwa tangu mwezi wa 10 tarehe 9 mwaka wa 2023. Kwa uwezo wake wa kilowatt 200, central photovoltaike hiyo utahudumia uwanja wa ndege wa Kananga pamoja na nyumba za kandokando. Kazi hii imekamilika kabisa na yote inayobaki ni kuwekwa kwa mitaa za bajeti ili kuruhusu uunganisho
wa uwanja wa ndege na kando kando yake. Na kwa kumaliza, sasa mji wa Kinshasa unakuwa na matatizo mengi juu ya mzunguko wa magari na wakaaji. Sasa njia nyingi za pembeni zimeharibika pia, kama vile njia Kasai inayokuwa mtaani Barumbu kati ya Manjia, Kabinda na Kabambare. Njia hiyo imeharibika sana na imekuwa chanzo cha msongamano wa magari kwa muda mrefu. Baada ya uharibifu wa barabara hiyo, mifereji zimefungwa na uchafu wa machupa, uchafu pia wa aina mbalimbali unatupwa ndani ya mifereji. Wakaaji wanahitaji serikali muhusika kushiriki ili kutengeneza njia hizo na kufuatilia vizuri kazi hiyo. Tunamaliza habari za siku ya leo na tunasema tena asante kwenu wote na sikukuu njema tena kwa wanawake wote.